igisto nge noto ko gibo urenti yote na baba ne baba atkan kora in a komasta noto ne bo orongai in gane ngatin ngatu tik ne bo rongai in county ne bo nakuru yegan ko much big ti top ko lte sab kuma kubon kibagen gate na atko barinas quarter self help group tegi gwan in barone kwak in por yet ne bagni tabel bu shagang at sab agni tabel bu shagang sit yegin ko batala weni shit ko wek tagen barone ka ago toy go tej korik barane bo egari shap el bu shagang wan pokor sit tak sit kuma member ek chaba group noto na group sit sit kole ne nyuanet imbarano ataka member choton ko gimucha kiborenji anan ko ko imucha ko bor ko barchige ki ko much ko barchige ga sartana goe imanda ne bohna munata imbarano ataken kapkirwa ko ko imuch ko nyor chamjinet ne bor gole ichegeta ko tindo imanda ne bogonam imbarano ataka ko ndo ko ndo chin ne banga cheret en kurubino ton Julius Kariuki ko mo gole tin barono ka chei bor gole ichegeta ko namo imbarano ton agot ko notan ko mo gole en kune ko bendi ko chenge saveyas asko bita kito egipchechi mingi chotok imbarono kwaga moe kule kian ko cheng anan tindo ichega tembar an manit nota ne bo kuno imbarano ton ko sibke ak nag yalla imbarano ton ko bona bengit ne bo Standard Chartered Bank ne kenyi tabel bu shogang ak tupta awang anan 2002 yegine ko temenen chegenge ko bon emet of sang ko leban rabi chega besindo ko bon bengi noton po Standard Chartered hii ni shaba tununua kwa bank na tuna deni na hata wale squatters walikuwa hapa kwa mzungu hakuna mtu ambaye ataondolewa hapa tulilipia hawa ile kitu pengine watatusaidia ni wakati tutaenda ground tuwakatakatia eka zao watalipa safari kitu kidogo tu safari atakuwa ndani kuweka beacons tulikuwa tumekatakata lakini beacons imeondolewa deposit tumeweka uvizi hapa ianze kwa, kazi kuanzia kesho wale watu ya Ivasha wametoka bali wengine watabaki hapa na wataanza kukatakatiwa shaba yao kesho kuendelea mbele tutakaa hapa hatuendi hata kama tunatoka Nyeri na Kisii na wapi hatuendi mahali yote tumekuja hata na majembe kulima na nini hata tractor itakuja kesho kuweka boundaries hatutoki hapa na serikali yote inajua ya kwamba tuko wapi tuko hapa kuna watu waliingia ndani wameusausa hata hii shamba hatuwajui lakini sasa wajue shamba iko na wenyewe ndio tumefika hapa siku ya leo kuonyesha wenyewe wako na wengi hawajakuja bado watakuja majina yangu ni James Mkua Tai na mimi ni chairman ya Academy Group kadri tu sasa nilifika watu wakatoka wengine wakaingia ambao tukuwa na hawa hawa watu waliingia after 2007 ndio saa hii wako kwa samba and some of them are there illegally lakini kwa sababu sikuwa sasa uko wamepewa 803 acres ambao ilikuwa imetengewa hawa sehemu yao ilipiti sisi tufanye bidii mpaka tuende director of survey aenda atoe hiyo eka ndio mzee amesema hapa eka 803 simetolewa na deed plan hii